kwa tutembea pamoja sababu sitaki kufanyia Raila nini stress. Kwa hivyo bwana Eugene, tuko pamoja tukafanya na hiyo ndugu yetu ya DAP kuhakikisha nyongeza anapata nini kitu, na akipata hiyo kiti, concentrate on your work, deliver services. Sasa hiyo ndio kwanza kupigana mimi kutoka baba. Sasa hiyo itakusumbua bure. Itakusumbua bure, you learn 3 years, 5 years hakuna kitu umefanya. Concentrate. Na Raila akiwa president, I know you need more resources. Paja wa guest services. Asante sana. Asante. Tumefurahia governor wetu. Sasa the outgoing governor amesema yeye na timu yake yote watakuwa nyuma ya Daktari Paul Otuoma. Unataka kufikia sauti ya incoming governor wa Busia? Ifumbure. Ifumbure. Bas. Bana Otuoma sana. Asante sana. Maneno mwe. Mwe moyo. Asante sana. Bwana Waziri Eugene, gavana wetu wa jamao, our host, ndugu yetu Rafael Vita Wanjala, sure best. Unyongenge. Usano wa matiri ginya. Our speaker na our sister hapa, Madam Apopo. Wacha pia mimi chukue nafasi hii kutoa shukrani sana sana kwa ndugu yangu mheshimiwa jamao, our brother and our minister Eugene Wamalwa, na baba, kwa hii kitendo ambayo tumefanya. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kwanza kuendelea kutafutia baba kura. Jana vile tulikuwa Bungoma, mlisikia baba akisema tafadhali, hii ni ngome yake. Hatutaki tu ati tupee baba kura, tunataka tupee baba kura zote ambazo hata mtu akijaribu kupata kwingine tutakuwa tuna compensate na pande hii. So hii majukumu tumebaki na hiyo wiki mbili, na pia itakuwa ajenda yetu. Na kwa vile ndugu zangu Eugene hapa ojamao na timu ya DAP Kenya, mimi nataka kuhakikishia tutaunda serikali ya Azimio hapa Busia, and every member of Azimio will be included. Raila kule juu akiwa kama rais wa Azimio, hapa Busia pia tutaweka hiyo serikali ya Azimio. So all those who have joined us, please just know that this is part and parcel of your government that you are going to form. Wacha mtu asikuambia tunajua hii ni ya chama hii, ni ya chama hii. Baba alituambia wewe ni candidate ya Azimio, enda ufanye kazi. So thank you sana kamati ya DAP mkiongozwa na chairman wenu, and today endorsed by your patron. Wale ambao bado wako nyuma, please let's gather all and scatter none. So sitaki kusema mengi, ni kusema tu nimeshukuru sana. It will make our easier sasa kuconcentrate kutafutia baba kura na kutafutia candidates wetu wa Azimio kura. Hiyo ndio kazi tunataka tu embark on as from tomorrow. Hiyo vitu umesema, let the Azimio coordinator aeke program na tuoneshe watu wa Busia by vitendo. Eugene, nafikiria pia mimi nataka kuomba tafadhali. Jana ulisikia vile Raila Amolo Odinga alizungumza, wengine ilitushika sana, karibu tutoe machozi, kwa sababu amesema ni mimi sijawafanyia. What do you want me to tell you? Please, Eugene, tubaki huku kuanzia leo, hii mkoa wa Magharibi. Let us put our efforts together. Hapa Busia tuliambiwa tuko 72%, hiyo 20% tunaweza tu kupata hapa. But that little energy ambayo tutaspare, tunataka tena hii kimi ingie Bungoma, ingie Kakamega, ingie Vihiga, ingie Trans Nzoia. At least let's donate some 2 or 3 days kufanyia baba kapotu. Hiyo mazungumzo ya baba ya jana, let him see that imetushika and we are doing some effort. So wewe umeongoza hiyo ya Western, na hii ya hapa tayari umeanza leo kwa kufanya hii. Please let us put our efforts together to reverse that fortune.
Mwe muno abantu wakutalangi ulio na saya wali inde takuwa pamoja. Asante sana. Sasa nafikiri turudishe mwenyeji ya host aseme kitu atupe way forward, alafu tugawe title deeds na tuelekee kwa shughuli zingine. Sikusema kitu ya maendeleo kidogo, lakini Eugene, kwa sababu ya kitendo ya leo, just allow me 1 minute. Hiyo unapeana title na mimi nimezunguka hapa na hapa Budalangi ni nyumbani. Mambo ya blue economy ambayo huwa tumezungumzia hii miaka yote, hii Budalangi ndio itakuwa mfano, sio kwa Kenya but within East Africa on what the blue economy can do. Na nataka kuhakikishia hapa iko mchele, iko ufugaji wa samaki, hii shida tuko nao hapa Uganda, we are going to do marvelous here in terms of the blue economy. Budalangi italisha not just mkoa magharibi but part of Kenya. Hivyo mtakuwa mstari wa mbele kutusaidia. Abanya la mlao na mimi nimetoka huko tunachokwenda. Asante. Kwanu esahano, jana nikiwa na baba alisema yongea na Wanjala, tarehe 3 atakuwa hapa kufanyia Wanjala kampeni ya rais. Thank you, asante sana Waziri Eugene. Asante sana gavana wetu, Sospito Jamo. Asante sana incoming governor na speaker wetu. Mimi leo ni furaha niko nayo kwa sababu jamaa kana vitakrena. Budalangi jamaa kana vitakrena. Budalangi. Kwa sababu your excellency my outgoing governor, mimi siwezi kuwa na wewe vita yoyote. Isipokuwa vita yangu wakati naona hakuna maji, hakuna dawa, watu wangu wanakufa, wanakufa wengi, hiyo ndio vita inaanzia hapo. Lakini kama hawana hiyo, hakuna shida, hiyo ni shida ya wananchi, lazima tuwatetee. Hata wewe vile unatutetea wakati Uhuru afanye kitu yote. Mimi niko nyuma yako na tutakuprotect as our brother. Hatutaki vitu vingine umemaliza damu yako yetu. Hakuna hiyo sahau. We will support you. Lakini wale mikoro wanaharibu serikali, hao ndio tunadili nao. Hiyo hata serikali ya Uhuru hiyo mikoro lazima tudili nao. That's why when Raila anasema you will fight corruption. Waziri, nakushukuru umekuja, umetuunganisha kama watu wa Busia. Na ninakuomba vile Mtoma amesema, na hata leo utaongea na minister wetu wa finance wa Azimio Bwana Mparanya, kwamba wewe na Uparanya hakuna sasa kurudi nje. Wacha tudili na mambo ya Western na tudilive Western kwa baba. 99% sasa ndio baba atapata kura za kutosha. Na nikimalizia, nataka kukaribisha speaker wetu pia aseme tu neno moja alafu tuendelee. Mimi nitakuwa mfupi. Sitaongea kama speaker, lakini nitaongea kama coordinator wa Azimio. Kushukuru DAP kwa mfano mzuri maonesha kwa hakuna haja tupoteze viti kama tunaweza kuja pamoja na tushinde viti. I think part of our mandate kama coordinators wa Azimio ilikuwa kuleta watu pamoja. So we are requesting other parties, ukiona area ambao we can strengthen by others stepping down or watching the stronger ones, I think that is what we want. Because I think in the National Parliament, we want a super majority. In the Senate, we want a super majority. In the county, we want a super majority. Just nikimalizia, nikisema ya kwanza, ya kwamba, mia I'm sure, Bwana CS, Busia County, kutoka hapa mao tuko Bunyala South, paka Angurai East, tuko Changara. Kenya kuisha, we not even get one seat in the assembly ya Busia. Hiyo niko sure. Viti ya wabunge, we are sure they cannot even win one seat. Presidential, tuko sure how tutapata over 90%. So it is impossible Kenya kwanza kushinda ugovernorship. So sisi tuungane, it is our strength, it's our unity, ambayo itafanya we deliver our goal. Mtawachia hapo, we need to move, and we are saying, Your Excellency the Governor, the first governor of the city, Your Excellency the incoming second governor, CSUD, tutakaa chini sasa, tuchore program, the hope governor Jamongo Wadina is still on, king tuliongea jana, we want to continue by tomorrow. Hata ikiwezekana, tukuje tuombe huko Kilidu,
kanisa ya asubuhi. Tuombe kwa kanisa ya asubuhi, tupate baraka, tuanze kampeni. Mtawajia Mheshimiwa Wanjala, kuna viongozi wengine ambao wako hapa, because Wanjala is the host. Thank you my brother Wanjala for this declaration. I hope one day God will give me life to tell my generations. Mambo ambayo niliona si agonjo, asante. Asante sana, Speaker. Unajua sasa serikali inaundwa, si ndio? Serikali ya kusema inaundwa, si ndio? Basi muache bwana Andrew Makitare aongee kidogo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. CS Wigino Amandwa, His Excellency Governor of Hospital Jamo, the incoming Governor Dr. Paul Nyongeso Tuoma, nataka kumshukuru kwa kitendo mmefanya na imepeana mfano mzuri hapa Budani. Na imepeana mfano Busia Kenya mzima na Busia yote. CS, unapenda watu wa Budani. Wakati wa serikali ya Kibaki, tulikuja Wanjala nileta kwa ofisi yako. Ukanishika mkono. Nilikuwa niwe managing director wa Western Kenya Water Mitigation Program. Nikaenda interview nikashinda. Lakini wakabadilisha kidogo, waliniambia usikufe moyo. Hiyo inaonyesha bado unapenda watu wa Budada, wa Budadani. Na nakuomba uendelee namna hiyo. Na sisi watu wa Budadani na Busia kwa jumla, na uhakikishia tutadeliver kura zote kwa Azimio candidate. Asante sana. Kabla sijapatia senator, waziri, kwanza tuko na furaha ya kwamba bwana Raila ametupatia minister wa finance, na akatupatia speaker, na akatupatia wewe kama minister wa defense. Na umesikia kilio cha watu wa Budalangi kuhusu ziwa. Na Raila Amolo Odinga ndio mvuvi namba wani. Kwa sababu kwao ndio kuna shida kubwa sana kati ya Waganda na sisi wavuvi. Tuko pamoja? Kwa sababu Migori shida ni hiyo hiyo. Mabei shida ni hiyo hiyo. Kisumu shida ni hiyo hiyo. Na Siaya si shida ni hiyo hiyo. Tuliongea na baba. Na mimi najua wewe ndio umeshikilia. Tumengoja tu baba achukue suti. Tuko na barati yetu hapa hakati. Hapa hakati. Nevi wengine wabaki Mombasa wakichunga hiyo ocean. Lakini ziwa, we are bordering three countries ambazo zinafanya aggression into our waters. Wanachukua watu hata upande wa Kenya. We will need army na meli zao pia wakae hapa ndani wachunge mipaka yetu, kwa sababu sisi tunatuma polisi na Museveni anatuma army. Sasa polisi wetu wameongopa, wanakuja kubili na wananchi kuangalia wameua samaki tuisa hizi gari. Hiyo ndio biashara na kuchukua pesa kwa wananchi. Sasa tunataka jeshi wa kuprotect wananchi. Tu waziri, sasa army wako na dredgers. Hii mali natusumbua, na wewe ni mkubwa wa jeshi. Najua iko mahali wanafanya dredging. Tunataka wakimaliza wakuje hapa kwa River Nzoia, kwa River Nzoia Delta. Wafanye dredging, kwa sababu sasa kule kumejaa silt, maji haiwezi enda kwa Lake Victoria, in the process inakuja kwa maboma. Tunataka wafungue mdomo wa River Yala, wakuje hapa wafungue Ndekwe, waende pale wafungue Sidoo, waende wafungue Bumwani, waende wafungue Baro, alafu maji itapungua huku. Watu wetu watapata nafasi ya kulima, vile wa incoming governor anasema hapa ndio blue economy itanawiri. So hizo request mbili ni muhimu kwa sisi. Alafu hao vijana wa Budalangi wanasema waziri walikuwa wanachukuliwa tu wawili sangine kwa jeshi. Sasa unajua sasa declaration vile umefanywa hapa, but I expect hata sasa next recruitment uchukue kama hamsini. Uchukue kama hamsini. Asante sana. Nachukua hili nipatie kwanza senator wetu, alafu akimaliza tupatie, wacha nipatie kwanza mimi, alafu senator, alafu mrudie turudishie waziri
amalize, ya, waziri amalize kabisa.